Tunataka wa Kenya waheshimu sheria. Tunataka serikali ambayo itakuweko waheshimu katiba ya Kenya. Tunataka wale wako kwa mamlaka wakipata nafasi wahudumu kwa wananchi na waondoke kwa njia ya kiheshima. Wasiwe watu ambao sasa wanataka kutulazimisha na miradi tofauti tofauti. Ndugu na dada, sisi tumekataa katakata. Na mimi nawasihi wa Kenya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya itakuwa na kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi, sio wa kulazimisha, na huyo kiongozi yuko kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Mimi nashangaa. Na mimi nitaongea kwa sababu tulisoma kwa magazeti kwamba Mheshimiwa Raila alisema atafuata nyayo za Kenyatta. Sasa ningependa Raila afafanue atafuata nyayo za kukopa zaidi, za kufuliza zaidi. Atafuata nyayo zipi? Kwa sababu atueleze ni nyayo zipi anataka kufuata. Nifuliza ama ni ipi? Nifuliza ama ni ipi? Kwa sababu sisi tunalia mikopo imetuzidi. Na jamaa anasema atafuata nyayo. Ai. Haya maneno mimi sielewi, sijui kama nyinyi mnaelewa. Tusidanganyane.